Majina naitwa James Kahiga. Mimi ndiye mwenye natengeneza simu katika hii duka. Hii duka iko Embu town, area Kenya Power. Hii biashara nilianzia mwaka wa 2007 2008. Ni kazi nimesomea, na first of all nilienda Mombasa kusomea IT. Na after kumaliza IT ndio nilijua mambo ya kuhusu kompyuta. So in the process ya kuwa na tengeneza makompyuta nini na nini, hiyo wakati ndio nazo simu zilikuwa zimeanza kuwa Kenya. So nikafosiwa kuchange course, kwa maana kutengeneza simu na kutengeneza kompyuta hazina tofauti, ni gadget ni moja na ina deal na information. Advice naweza sema kulingana na hii kazi ni kazi nzuri, because ni kazi ambao si kazi ati unaweza kosa kufanya. Every time now and then simu zinabadilika, so wezi unakuta kama ni simu inakuja, accessories zako zinabadilika. So si kama ile kazi ambayo una remain kitu moja. Simu ile ilikuwa ndianzia wakati huo ilikuwa ni Nokia, na saizi tunaona tumepata simu aina mingi, kuna Infinix na Tecno. So ni kazi ina evolve, na ni kazi ambayo unaweza kusema unafanya huwezi kosa. Kile kubwa ninakutia katika hii kazi ni sana ni kwamba huwezi jua simu inatoka wapi. Mtu amekuja amekuletea simu, hauna right ya kuuliza mtu ama ana receipt. So unakuta mtu anaweza kuletea simu ambao hujui imetoka wapi na umeishika. So in case hiyo simu iwe na shida ama iwe na kesi, utakuwa involved, because utahusika kama handling stolen property. So ni kitu nimepitia na ni kitu nimeona. So hiyo imekuwa part of ile challenge ambayo napitia kama fundi wa simu, na ni kitu ambayo imenipeleka mpaka polisi. But ule mtu ambaye aliniletea simu nimtengenezee, but simu kumbe ilikuwa imeibiwa. Simu wakati mtu ameshikwa ameletana kwangu, mimi ndienda kwenda kujibu swali kwa nini nilikuwa na simu ambayo ni wizi, but niweza kujitetea na hiyo mambo ikiisha. Hiyo ni one of the challenge ambayo ni very very crucial wakati una deal na simu. Challenge zingine pia ziko ya kwamba unakuta simu na ina mingi. So unakuta unaletewa simu, kwa bahati mbaya ile simu imekuwa ile kitu ambacho ulikuwa unataka haipatikani mpaka import. Na ukiangalia worthiness hiyo simu ile kitu tuna import, hiyo kitu inakuwa hauwezi fanya nini? Hauwezi import, because ukiambia customer hiyo kitu ambacho tunapata import 10,000, hiyo simu ni worth 10,000 ama 80,000, mtu ana prefer kuachia, ama ilikuwa maybe amekuletea simu umeifungua umekata fiber haipatikani. Kujaribu kuonesha huyo mtu kwamba hii fiber mpaka tu import, kwa maana hiyo accessory haiko wa Kenya, unakuta mtu mnaletea na shida, but tuna solve hivyo na maisha yanaendelea. Advice ya yule naweza mwambia kuhusu hicho kama kuhusu maisha, hii jobs na ile experience nimefanya hii kazi, I think hauhitaji hata kisijui na diploma degree. Hii kazi kile inahitajika ni kitu ya kuangalia na ni kama kufuatilia, because simu kila kitu ina mpangilio wake, kutoka remote, kutoka kutengeneza imekuwa na sequence. Kama ni mouthpiece ina mahali kwake, kama ni network ina mahali kwake, kama ni memory ina mahali kwake. So ni kitu mmoja tu ukiangalia na macho ni kitu naona. I think waache kusema hakuna kazi. Ile kitu inahitajika ni just uje upate that tips ya kujua kwamba hii ni simu inafunguliwa hivi, na fresha funguliwa. Kama mtu amekuja amekwambia ni shida ni memory, utaenda kwa memory. Kama shida ni hardware, utaenda kwa hardware. So youth nawakaribisha katika shop yangu. Kama mtu anataka kuja kusoma, njoo tuongee, naweza kusaidia, ndakupatia idea ya maisha, na pia ndakuonesha, ndakushika mkono na nguoneshe njia. Mtu aseme hakuna kazi, mtu aseme sijui nisaidiwi. Hata mimi, hata kama unasikia nilianza, kuna mtu alinishika, na mimi nimeshika wengi, juu pia nimeandika watu, na watu nimewaandika mtu amekuja nikamfunza kazi,
akajua ngona akameshani nile na tukafungua another branch. So for me challenge yes iko, but mtu asivunjike moyo, mtu niaulize. For me najua wakati nirudi Embu ilikuwa sijulikani juu sisi ni Embu family, na what I can say yeah, nilikuwa down sana, but kulingana na kazi yangu na kulingana na interaction na wale customer ambao wa kwanza wale ambao nilianza na wao, au customer walinipatia platform ya kwamba na wakaniamini, na ndipo nimefika hapa na nawashukuru, cause kama si wao I think singekuwa hapa. But umeona niko outside the town na nimeweza kupata customer, watu wanatoka town wanakuja wananifuata, so I think na pia service yangu imejiuza, because niliangalia watu ambao most like 70% wa customer wamekuja kwa mtu ameniambia ametuma, amekuwa ni fan, ni mtu nilikuja nikamtengenezea simu, ni mtu nilikuja nikampatia advice, baby simu ilikuwa na shida. Juu pia kutengeneza simu si ati mtu aje uchukue pesa yake, hapana. Kutengeneza simu mtu amekuja ni daktari, mtu amekuja akiwa na shida, mu advice kulingana na hiyo simu yake. Kama inaweza kuwa yes, kama haiwezi kuwa unamwambia si nije mdanganye, itakuwa kufanyia siju karabati uende pale irudi. I think hao ndio customer wamekuwa kwangu na wameniamini na ndio wameweza kunitumia watu na nawakaribisha. Kwa majina naitwa James Kahiga. Mimi ndiye mwenye duka hii inaitwa Kahiga's Phone Center ambayo iko next to Kenya Power and Trading Company Embu Town. Hii ndio hasa yangu.